Bali na hayo ni kwamba mbunge wa Bumula Wanami Mambuka amewahakikishia wazazi kuwa mfumo wa malipo katika vyuo vikuu bado unaangaziwa ili kutathmini ubora wake. Akihutubia wanahabari, Mambuka amesema wazazi wamekuwa wakilalamikia pakubwa kutokana na mabadiliko ya mfumo huo, huku akisisitiza kuwa vyuo vya umma vitanufaika pakubwa. Mambuka hata hivyo alisema kuwa anatarajia waziri wa elimu Zeche Machogu na washikadau katika sekta ya elimu eneo bunge hilo mwishoni mwa juma hili ili kubaini chanzo cha matokeo duni eneo hilo. Tumekuwa na kilio sana, wale wazazi wanapeleka watoto universities kwamba fisi imekuwa juu sana, lakini tulipoita waziri Machogu na hiyo KUPS na HELB wote wakatuambia vile wamepanga katika between the loan, the bursary, mwanafunzi yule highest ambaye hajiwezi atakuwa analipa 7,000. Sasa na tukawaambia hata before pesa iprosesiwe wakubali watoto warudi shule. Na wale hawana IDs kwamba wanaweza apply bila hata IDs. Hiyo ikafanyika. Sasa bado tunachunguza, tunataka tuone effect baada ya wanafunzi kuingia ndio tuone vile wazazi wanajihisi katika maneno hayo. Lakini tukiwa hapo mtakumbuka kwamba kamiti yangu tuliweza kupropose hata tukafuata paka kwa floor ya bunge tukanyang'anya private universities pesa.